Tomorara Kebaso. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, jana nilipata ajali ya barabarani lakini niliweza kusurvive na niko sawa. Na leo nataka kuzungumzia watu wa mlima. Nimefanya tour yangu ya mlima, nilianzia Nyeri, nikakuja pande ya Embu, nikaenda pande ya Tharaka Nithi, sijaenda bado Meru na bado sijafika Kirinyaga vizuri na Murang'a. Lakini nataka niwazungumzie watu wa Mount Kenya. Nyinyi wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wa Tharaka na watu wote ambao wanaishi ndani ya Mount Kenya ambao nimesahau kwa hiyo list. Nataka mnisikize vizuri. Hii mchezo ambayo inaendelea kati ya Gachagua na William Ruto na Kindiki haiwahusu. It is not about you. Haiwahusu hata kidogo. Si ati wanapigania ni nani atawafanyia kazi vizuri kuliko mwingine. Si ati wanapigania ni nani atawaletea maendeleo kuliko mwingine. Si ati wanawapigania ile miradi ya serikali ambayo imekwama iweze kukwamuliwa. Hawa watu wanapigania pesa yenu. Wameiba mpaka wameanza kupigana wenyewe. Na nyinyi mnawaonea huruma. Mnasema ati Gachagua ni mtoto wetu, ni Mkikuyu ni wetu, ni mwizi lakini ni wetu, wacha tumtetee. Wacha niwakumbushe nyinyi wa Kikuyu. Mliona wakati Ruto alikuja kwenu akilia mpaka kanisani akisema kwamba Uhuru anampiga. Mkamuonea huruma, sympathy. Mkampigia kura za huruma. Mumeona vile Ruto amewafanyia. Nataka niwaambie hivi wa Kikuyu na watu wote wa Mount Kenya, Meru, Embu, Mbeere, Tharaka wote. Huruma ni estate. Wacheni kuonea huruma watu ambao kila siku wanawaibia. Walikuwa wapi siku ambayo watu walikuwa na uawa Githurai? Walikuwa wapi siku ambayo watu walikuwa na uawa Karatina? Hao watu wamepora akaunti zenu, wamezimaliza. Wamepora national government, wamemaliza. Na hiyo pesa ndio wanaletea wajumbe, wanakuja kufanya rallies, wanasema kwamba sisi ni Wakikuyu lazima tutetee mtoto wetu. Ni sawa, mumtetee. Kama ni wenu, judamu ni nzito kuliko maji, siwezi kuambia kwamba msitetee mtoto wenu. Hata sisi kwetu, wanasemanga uwezi kuua mtoto wako. Ni sawa, mtetee atoke kwa minyororo ile amefungwa nayo. Lakini msifanye makosa ya kufikiria, ama kudhania, ama kutaka kupigia Gachagua kura kuwa rais wa Kenya. Kwa sababu hivyo vile anawaleta pamoja, morali behind him, anataka kuwa consolidate into one block, mpige kura kikabila, kumera kumera, dhuraku dhuraku, forigadhi Gachagua. Na mutalia, Uhuru alikuwa ni wenu. Biashara za Wakikuyu zilikuwa sawa chini ya Uhuru. Wakikuyu, mulifurahia Uhuru akiwa rais. Mnaweza sema kwamba uchumi ilikuwa mzuri. Ndiyo, chini ya Ruto iko mbaya zaidi. Lakini nani aliweka hiyo msingi? Mtu aliweka hiyo msingi ya wizi ni Uhuru. Na nyinyi mulisema Uhuru ni bilionea, hawezi kuwaibia. Na akawaiba kabisa vile mtu yote hajawahi waibia. Sasa mkae rada ya Gachagua sana. Hii mchezo mnachezewa, unaweza pata hata ni Ruto mwenyewe. Wameelewana na Gachagua, akaona, ameruka watu wa Mount Kenya wameanza kusonga kando. Akaambia Gachagua, we jifanye na kupiga, na mimi pia nitaongelesha wabunge wangu wajifanye wanataka kukuimpeach, ili watu wako wakimbie kukutetea, wakushike. Wakikushika, na we washike. Kaa na wao hivi kama gum na glue, mpaka 2027, tusameane, uniuzie hao watu. Nyinyi, mchezo ya siasa imeisha. Sisi kama vijana wa Kenya tulipoenda barabarani, hatukuwa tunajaribu kufaidisha wanasiasa. Tulikuwa tunataka kuleta mabadiliko katika taifa letu. Tafadhali, stay focused. Watu wa Kikuyu, Embu, Meru, Mount Kenya, can you please, please focus. Focus kwa mambo ya corruption. Kwa sababu wakati hiyo kelele ya Gachagua na Kindiki inapigwa, mnaona ndio iko kwa headline na ndio iko kwa front page ya magazeti, Adani anaendelea kuiba airport. Adani amewekwa through kampuni inaitwa Apiatro, amewekwa kwa chief hii ambayo ina replace NHIF. Na ujue Adani ni Ruto. Ni pesa ya Ruto imepita kwa muhindi. Inataka kununua airport, wanataka kununua hiyo chief, na tena amechukua Ketraco hii ya stima. Kenya yetu siitaibiwa iishe tukiwa tu hapa na tukiendelea kuwa maskini. Saa hii ukienda kwa bank, wewe Mkikuyu, wengi wenu ni wakulima na wafanyabiashara. Ukienda kwa banku kopa loan, interest ziko aje?
NCBA ni ya Mkikuyu wenu, hata Equity ni ya Mkikuyu wenu. Mnapatanga interest iko chini ati kwa sababu mwenye bank ni Mkikuyu. Bank interest hai ukiboro pesa ni 27%. Na faida ya biashara mingi inakuanga between 10 and 20%. Kama sasa bank inakulipisha 27% kwa loan, kwani utakopa ufanyie bank? Hata wewe usipate faida. Ukulima yenu imeumia. Imeharibika. Watu wa Meru, kuna Isiolo International Airport, you walk into an airport, is like a ghost town. Billions of money imetumika hapo, lakini hiyo airport hakuna. Na ingekuwa inapeleka miraa ngambo. Hiyo ndio one of the reasons hiyo Isiolo International Airport ilijengwa. Watu wa Kikuyu mumeumia in farming. Wengine hadi mnatupa nyanya. Si nilifika hapo kwenu mkanionyesha nyanya ambazo mnatupa zinaoza. Ukulima imeharibika, ile vitu ambayo mlikuwa mna export kwenda ngambo kama kahawa, majani chai na vitu zingine imeuawa yote. Na bado mnaendelea kusupport hao wakora ati kwa sababu ni Mkikuyu. Wacha niwaambie wenzangu wa Kikuyu, wa Embu, wa Meru. Sisi wa Kenya ni ndugu zenu. We love you very much. Mimi nawapenda. I love you. Kikuyu, I love you. I love you na sitaki mpotee. In fact, sisi kwa familia yetu tumeoa kwenu. Hata ndugu yangu ameoa Nyeri. We love you very much. Na hatutaki mpotee. Nyumba zenu si ni sisi tunaishi. Rent tumewahi kataa kulipa. Si tunalipa. Si tunapanda matatu zenu na tunalipa. Si mlaneta chakula Nairobi na tunanunua. Mbona hatujai kataa kununua ati kwa sababu ni ya Mkikuyu? Kwa sababu ukabila hakuna Kenya, inaletwa na wanasiasa. Kwa hivyo hiyo ujinga na upuzi ya Gashagwa na Kindiki na Ruto ni ya kudivert attention ya Wakenya kutoka kwa the real issues ambazo ni wizi, wastage ya mali ya umma, watoto ambao wameuawa kwa kupigwa risasi, na wengine ni Wakikuyu na ni watu wa Mount Kenya wameuawa. Si Kionjo Kama Brothers kesi paka saa hii haijapatika, watu hawajafungwa. Kionjo Kama wale waliuawa pale. Saa hii ukienda Embu Level 5 hospital, madawa iliharibika, madawa ya 7 million. Kuna kijana kwa hiyo hospitali alikatwa mguu kwa sababu hakuhudumiwa mapema kwa hiyo hospitali. Ikabidi aende kukatwa mguu kijabe. Wakikuyu tafadhali, we are not your enemies. We love you, we are your brothers, we are your business partners. We go to church with you, we pray with you. Tumeoa kwenu, mumeoa kwetu, mnafanya biashara kwetu, tumewa host kwetu, hata sisi tuko kwenu. Mambo ya hiyo siasa ya Mlima Kenya, hati sijui dhuraku dhuraku nyuma ya Gashagwa anapigwa. Gashagwa awaambie mahali amepeleka pesa ya Wakenya. Musitolerate hiyo nonsense. Na mkitolerate, shauri yenu, si mimi nitarudi kwangu niende nilale. Kitanda yangu ijahama, nitalala tu, lakini mutajuta. Tafadhali, tupeeni ruhusa tubadilishe Kenya.